Number one, we have lost one of our members. Na sijui kama hiyo picha akina Jared wakonayo of that member, huyo mama ambayo mnaona kwa screen. Nataka niwaonyeshe, mimi nawajua nyinyi. Huyo mama ametuacha na alikuwa sawa. Hata hii ni siku ya ordination. Na sijui if we have any family member. Joe hapa. Huyu mama ametuacha. Na kama kanisa lazima tuchukue jukumu letu la huruma. Our compassion must touch this family. Huyu ni kijana wake. Haya, wapi microphone atusalimie na atuambie mama mipango inaendelea namna gani. And so from there I will assign Pastor Gina and Pastor Frank kufuatilia maombolezi. I was told she is a very committed member. Tupatieni microphone. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa Brian Munene Wanja. Mimi ni kijana wa mwenye member wenyu. Wacha niseme Bishop, my mom, kama ningekuwa na uwezo ya kumpea roho yangu, ningempea, sababu ile usiku alituacha. Nilipiga 56 Mizidi course naishi Mombi. Nikaona mama achukui, na sio kawaida kwa mama yangu kukosa kunipigia simu kila siku. So nilitoka kwa nyumba mpaka anaishi, alikuwa anaishi Githurai 44. Nilienda Mugoni, kaenda nikapata mamangu ametuacha. It's well. Nikapata mama ameanguka kwa mrango. Na nashukuru mama Boaz, hiyo siku ya fellowship my mama aliniambia atakuja fellowship, akuje waonane na mama friend, amekuwa kimsaidia sana. Amekuwa kimnulia dawa. My mama amekuwa na blood pressure ndio imemmaliza. Sijakuwa na kazi, nimengangana sana juu niko na hadi familia ndogo. Ilibidi nikawaambia nyinyi mtaenda nyumbani, nibaki na mom nione vile nitangangana na yeye. Mtoto wangu ni wa mwaka moja na nusu, nikawaambia endeni nyumbani kwanza nibaki na mom nione vile nitaweza kumsaidia, lakini uwezo yangu ilishindikana kabisa. Siko na njia yote ya kusave roho ya mama yangu, but nasema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Wana JCM, naomba kazi. Na mama amekuwa member wenyu, alikuwa anakaa pale, tumekuwa tukikaa pale. I've been sitting here. Yeye ndo aliniambia niwe nakuja hapa. So mimi naachia kanisa mzigo, sababu mimi sina njia yoyote ila ningeweza kusaidia mama. Ile siku alipasi, nilienda nikachukua rafiki yangu akanipea gari. Nilitravel na mama akiwa amekufa kwa Probox. Akiwa amekaa hapo na mimi nimekaa hapa mpaka chuka. I managed nikiwa peke yangu. Nilijaribu sana, sababu nilimpeleka usiku. Amen. Uko wangapi? When your first born? Naweza sema sina brother wala sister, niko peke yangu na sina baba. My mom ndo amekuwa baba yangu na ndiye amekuwa mama yangu. So mke wako anaabudu hapa? Mke wangu saa hii ako Chuka. So mama yako tutamzika Chuka? Tutamzika Chuka. Huko ni nyumbani? Ni nyumbani kwetu. Kwa shosho yangu sasa. Ako mochari Chuka? Nilimanage kumpeleka mochari ya Chuka, sababu nilijaribu sana. Akili vile niliona mama ameenda, nikaona sasa sina mtu mwingine. Nikasema wacha ningangane vile atafika Chuka tu, nikat expense ya hizo juu siku anajua, siku nimejua kabisa kama mama amekuwa full member. Ni vile tu nilienda through simu yake na nikaenda nikapata hako na kitambaa kwa nyumba. Hata ile siku tulikuwa hapa siku ya ordination, amekuwa na kitambaa. Mama Boaz ndo alinipigia akaniambia nilikuje kwa kanisa, sababu mama amekuwa wa huku. Mimi sina usaidizi yoyote, naweza saidia mama nayo. Amen.
Praise God, church. The reason into why huwa ninawaambia muingie katika vikundi, that is the reason. Some of the reason. Mutigokuwa. No kiunige tomiki ya maudu mamwe maria matomaga demu ire muingire. Actually, mama Boazia kemenyithia mutumio sione ya urukete. Nedato meiruo ni ameba geta atano. That means huyo ni mama anajulikana kwa kikundi chake. And when we say in JCM, uingie pale kwa Pastor Ngina, register yourself, kuwa na kadi ya member. It is because mimi niko na haja na washirika wangu. Na niye mshirika wako wa fatari ni emwoyo, no na akwete. Ni mshirika wako wa, na ni wavata. Mutumio sio, video ya dea tomeiruo, rueboro ya ina arwa mwishone wako wa. Video ewe kile tuwaharia. Na toro nini juu ya dole ya mwona gehuja woko gethi yorukaga. Niede mwoma kakamono. Ona dirade ya tumiru obisha yake. Dana tuweka kiriga todo ikara kare mutumi yoyo. Aikariete. Na li mwene mwokaga no yoyo magaikara niya hau. Anytime I'm preaching. Kaikiyo nakora kwa dhudwa wanyabura. Ata ukiangalia picha nyingi za JCM. Ameka hapo nyuma ya nyambu. So when I say ikina haikiyama ya tumia. Gauga adhuri, igirai kiyama ya adhuri, Mr. Charles, akumenye, vijana, ingia chama Gen Z wale, wanaongozwa na Kamau. Ndiyo tukujue, taru unetulimu wanake, kama walu tile KU, rifaro, ilikuwa pesa ngapi ndongo? More than 650,000, na siyaru tiluone kanitha. Toto ni moyu uthi wago huko, na nilisikia ndongo wakisema wataenda kumuona, sababu walikuwa wamegongwa kichwa. Juzi mama mwingine hapa ameshindwa kutoa mwili KNH hapa. Na uzuri sisi tunajulikana pale, tukaenda tukamuongelelea. Ananegelewa mwili wa mwana wake enadhiri wa 2700. Maudu masio kanitha to guthi matuini. Ethi kuiya wego kuthi ugwika atia. Are we together? Riu nuona mutumio uyu araikarire kanitha nginya dakika yake ya mwisho arahotwo ni blood pressure. No ni tondu wake gukorwa ri kanitha ini na kera mwana wake ukaga twathie kanitha. Now the church will take over. Are we together? Dile mugi muno ndi waiti no ni akiri cia gwiciria. Are we together? Ni ndiciragia na ihenya muno. Tafadhali kina mama, encourage each other to join your groups. Nigetha dikanagia na thina tugietherera mundu. Taru ucio ona thutine na ndo ane ingi dugecira ndo ane anini. Unginegeroka kamera utongoria ndo aya. No menya ndo ane ingi. So don't worry, kwa hivyo hakuna maombolezi pande hii. Hakuna maombolezi inaendelea huku. Maombolezi ile iko ni huko nyumbani. Mazishi mmepanga ni lini? Mazishi watu walikuwa wameniambia nikuje ni request kanisa kama mtaweza kumzika ni Friday, kama mtaweza kujipanga mkuje mpumzishe mam, kama ndio alikuwa mshirika wenyu yeye aliniambia hii ndio kanisa yake. Amen. So Pastor Ngina na uongozi wa matron's office na mama Boaz, make sure mmechukua hiyo mpango. Mpange kama ushirika wa Thursday utafanywa ukiwa maombolezi, or you can do it on Wednesday. Wamama si mnaweza badilisha ushirika wenyu unje Wednesday? Si ndio? Wamama wote. Si Wednesday tuwe na maombolezo haya tumalize hii maneno. On Wednesday. Wacha usiwe ushirika wa kina mama. Wacha uwe ushirika wa watu wote. Na ni mimi nitaongoza ushirika huo on Wednesday. Kuanzia saa ngapi? Tuweke saa ngapi? Saa 8. Saa 8 hadi saa 11. Are we together? Haya. Hii tunamalizaga one touch. Kila mtu abebe pesa ngapi? Thou. Si ndio? Nayo kanisa itapeana 100,000. Sawa sawa. So Pastor Ngina,
you'll come to the office, muanze mipango na yeye. Mununue jeneza nzuri, kule nyumbani mtengeneze vizuri, mazishi. Na kwa sababu tuko na mazishi mengine nitawaambia kuhusu hayo mazishi, tutaona vile tutagawana. Are we together? Hata kama tutapata basi mbili na gari za kanisa, ziende. Lugha una damu ila kwa roho itabaya na darama. Roho akumagara. Tafadhali. Hili ni shinikizo langu. Na brotherhood, ni nyinyi mtanunulia huyu suti ya mazishi na kiatu na shati na tai. Na moyo gwadali kwao dali mudugi. Na mudu wina kabuni yake hadu atigiti ya hau. Oyai mwana kia omumu hewira. Ndegeza asoke idhanya reanyina kanitha ine. Gitikia nyina gitika nati kwa gitali mudu. Na niwe woni liyo kanitha nyina. Nyina amu ilioka tuthie kanitha. Kwa hivyo hapo. Mwuma service mwikarele. Murorenu utigiti ya hadu mwana kia wa gigira. Na nwaigu hati liwira aregeti yoyo. Mwone ya duwa gitonya. Nigeza asoka idhenya reanyina. Mr. Charles, tutakuachia waze. Na nyinyi mkutane. Raise something. Kanisa i raise kitu. Wamama wa raise. Tudike mutumio shana giteyo. Ntowe kwa kanisa. Tutafanya hivyo kanisa. Haya, ete kia tarewe. Haya, onayena tukufagira maudu maku. Ato kinya geku ono hiki wakuna tukufagira. Ah, can I graduation ya mwana? Waku. Are we together? So, usikuwe na wasiwasi. After service, tutaona Mama Boaz, Pastor Ngenana, our church matron, sit down, fanyeni budget ya haraka, tutazika huyo mama on Friday. Huko Chuka, na watu waandaliwe. Sawa sawa mama, mutajipanga? Haya. Ineni mura. Haya, asante, may God bless you. Na nyinyi brothers of compassion, mutapatana. Baada ya ibada tufanye tumikutano kadhaa, tusaidie huyo kijana. Praise team, mutapangana na Hiram vile mtafanya. Na kwa sababu our next church kufungua sinichuka. Sasa si uta invite pastor anaitwa Pastor Murege. Invite him siku hiyo. Tuko na kanisa linakuja vizuri sana Chuka. They have been in talks with Mr. Charles. Sasa uwaambie tutakuwa in Chuka. Now kanisa letu la Gilgil tuko na shida. Tenozo no moritu. Associate pastor wa Pastor Peter. Kanisa letu la Gilgil. Ona digwe siri ya dhaishi niya menyete mutumia wake na ya kuhile. Medha fare ine make inoka. Gari ya weke hurana. Mudurusi ya raune kagira maguru mothe. Areo de vitari. Mwana wao omu araune ka spine. Na kyo shio gyara dislocate johero. Mamua ara huroka. Na mamadhi kono Friday. Nekyo rudaki ugaruha hata bishop. I'm tired between the lines. To dureu onao Gilgil. Wakona kazi nzitu. The area overseer, Pastor John, aliniongelesha. Na sasa kwa sababu tumepatwa na mkasa hapa, na tuna huo, tutajipanga. Vile tutasaidia pia wao, kwa sababu mazishi ya huyo mama ni Friday. Harari mwe wanyu, oha agitabaya. Na ni mana tugatire kanidhosio na ajira anenemono, kumariria madhiria kanidhosio wa Gilgil. Kwa hivyo tuzidi kuombea kanisa na tuombea hao watu, and especially huyo mchungaji wetu ambaye ako hospitali. Tumuombe todu deriruo
neunekagire uru maguru na mutumia wake arake mutiga lakini tutazidi kuombea na kwa sababu nilikuwa nimefikiria tutaweka maombi ya kushukuru hii juma hatutaweka ili tushughulikie on Wednesday kwa hivyo fellowship ya mama na watu wote sasa tuwaunganishe irudi Wednesday alafu ndio Thursday watu wajipange ndio kama basi zitatafutwa Wednesday Thursday zitafutwe ziwe tayari watu waingie hapa mapema waende chuka na chuka ni mbali na kwa sababu najua mwili utatolewa hiyo mochari mtafika mapema pia Yesu makofi kwa sababu ni mwema wadhinyo muno ni tweuragia tuhinyererio